Mshindi wa nishani ya shaba mashindano ya jumuiya ya madola Rogers Kwemoi ndiye bingwa mpya wa mashindano ya mbio za nyika za kitaifa mwaka 2021. Upande wa kinadada bingwa wa kitaifa Sheila Chelagat wa idara ya polisi ametetea taji lake. Jeff Mugire na taarifa zaidi. Bingwa wa dunia wa chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20 mwaka 2016 Rogers Kwemoi aliwakomoa vigogo wa dunia Kibiwott Kandie na Geoffrey Kamoror kuibuka mshindi wa mashindano ya nyika yaliyoandaliwa katika uga wa Racecourse hapa Nairobi. Kwemoi ameandikisha muda wa dakika 32 na sekunde 2 kuibuka mshindi. Kibiwott Kandie alimaliza wa pili na Edwin Kibet akifunga tatu bora. Bingwa wa kitaifa mwaka 2019 Geoffrey Kamoror alilazimika kuondoka baada ya mizunguko miwili. Ya nilitumia akili kwa sababu ningepika mbele si singeweza kumaliza. So nikaonelea kwamba waje nikae nyuma yao mpaka the last lap ipaki alafu nitakuwa niende. Kwenye mbio za wanawake, bingwa mtetezi Sheila Chelagat wa idara ya polisi alifanikiwa kutetea taji lake licha ushindani mkali. Chelagat aliandikisha muda wa dakika 34 na sekunde 55. Daisy Cherotich na Ruth Chepngetich walimaliza nafasi ya pili na tatu mtawalia. Nimeshangaza sana. Mimi ama Maradona mizi cha sija last year nilikimbia nikakuwa namba 20. So leo nashukuru Mungu sana. Kwa hiyo nafadhili. Kwenye mbio za chipukizi wasiozidi umri wa miaka 18 na miaka 20, maeneo ya kati na kusini mwa bonde la Ufa yalitawala mbio hizo. Hata nikiona climate si mbaya, si hakuna jua. Ukisema baridi hakuna baridi. Ni ile moderate kabisa. Wala umepeleka wengine mbio sana. Ulikuwa umejipanga vizuri? Nilikuwa nifanya mazoezi ya kutosha. Nikitarajia mazuri. Hata nikijiandaa kwenda Togo, taenda kung'ang'ana nilete gold kwa country yetu. Washindi sita wa kila kitengo cha mashindano haya wataiwakilisha Kenya kwenye mashindano ya nyika barani Afrika yatakayofanyika mwezi Machi nchini Togo. Jeff Mugire, KTN News, Nairobi.